It's your boy Viva the boy, Vanis Kaga de Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Come with Vanis Kaga. Got a video reaction, all the way. You know what? You know what? Say all the way from 255, teasing on my teasing, all the way from Tanzania, but it's popping, you know what I'm saying? It's the Viva the boy, Vanis Kaga de Souza. It's all about reaction, it's all about audio review, all the way from Konde Music Worldwide, you know what I'm saying? All the way from Konde. Gang, come on, gang. It's all about harmonizing. Jeshi kama jeshi. Tembo for everybody. Konde boy. Rude sanda kalawe mzee. Kwanza lika take walk, li block mzee. Ila kwamba titi wa makonde ni watu wa dili. Au sio bwana? Tukalirudisha lile dude. Yaani kwamba ukiyataka kuamini kwamba makonde mbishi, dude likarudi hewani afu watu na video ikatoka. Subscribe hapo chini, it's all about reaction. It's all about video reaction. Kinyago hizo kabisa. Niko excited sana kuiangalia kabla sijastaafu kufanya reaction. Kabla sijaachana na masuala ya YouTube. Acha tumalizie na nyimbo ya Sakanda Kalawe. Subscribe hapo chini, ni follow Instagram, TikTok, Snapchat za Vanis Kaka, ni DM niambie Viva the boy. Vanis Kaka. So the boy's popping. Harmonize uyu hapo mzee. Uyu hapa uyu. You know boy. Uyu hapa Ray go. Aish. This one's a bad one. Bwana kuna kitaa fulani kimeandikwa Ibukunini iko hapo hicho mzee. Hii Ibukuni olo itakuwa Nigeria. Sasa huu mtaa, tabula mgumu hivi. Huu mtaa unapotea huku unajiona mzee. Ray go. Ya hii Nigeria mzee, nimeona naira 500 fulani kinyamwezi kabisa. So tuangalie unyamwezi na mazingira ya Nigeria. Je, yanashawishi au wakina David wananua private jet tu? Ray go. Jeshi. Wawe. Cheki jeshi. Wale, jamaa anajifanya Deadpool flani, anajifanya yeye kama ninja flani hivi mcheki. Yeshi. Konde boy come number 1. So much money in the bank, man. All them girls they call me honey. Only your love can turn me. There's so much money in the bank, man. You know what? Konde boy come number 1. So much money in the bank, man. All them girls they call me honey. Only your love can turn me to a madman. Leo nakuto. Nakuto kwenu je kwangu. Kwanza ule nyamwezi wake ti na kutoa kwedu afu kama ana habari na sisi mwanetu, mcheki kwanza, mcheki hapo na kutoa afu anajikataa eti wewe umwamba rafiki yangu da umwamba, mimi namkubali sana. Mimi ni mmoja hapo ambao alikuwa anasemaga kwamba da umchizi katoka katika lebo yake ya zamani, anaenda kupotea mwanangu, anaenda kupotea. Ila mchizi huyo hapa kawa ninja mwanetu, ninja kinoma noma. Kutoa kwenu je kwangu. Bwana kwe. Nina hamu ya kutoto. Kutoa mahari uwe wangu. You know what? Basi sema unakuja sangapi ama kwenu mesha katazwa. Bwana, sasa tunaamini vipi na ile nini ya lusoksi ya lovao usoni kama ni harmonize? Sio kama hivi kumbe mwinjaku. Sema unakuja sangapi ama kwenu mesha katazwa. Saidi kitu utamweka wake na mkongo nisha mpakaza. Hiyo mitungi ndo usiseme utakuna utasasa. Kama pesa ndo zipo nyingi kuzigawa nimesha anza. Kama pesa ndo zipo nyingi kuzigawa nimesha anza. Jamani sadaka lawe. Kwa uni sadaka lawe. Amina amunye kupata. Apate. Ye mwenye kukosa. Hakose. Kalawe, amina. Na mwenye kupata apate, ye mwenye kukosa akose. Cheki kwanza, cheki usula kwanza. Oye, oye. Umwamba mbi.
ishi sana, man. I like the guy, man. Amen. Let's go. Let's go. Hey. You know, nyimbo naifanya biashara sasa hivi ni usiku mkubwa sana mzee. Na alikuwa tayari shajiandaa ile kulala. Fulani nakasema mimi itabidi niifanye tu nyimbo reaction mzee. Unyamoz mwingi. Right? Beautiful baby from Dubai. Yeah, bana, I wanna take you to Dubai. Eh. Yes, I'm ready to do that. Msikia kwanza hiyo sauti. Yes, I'm ready to do that. You know what? Dubai. I wanna take you to Dubai. Yes, I'm ready to do that. Eh. Do that. I'm gonna do that. Ila jamambo amevaa kama nguo za kulalia fulani hivi. Nimependa sana hii clip kalalia pesa mzee. Inanikumbusha movie ya Man Heist mzee. Kuna jamaa aitwa Denver mle ndani na baba yake alikufaga ule au sio bwana. Walikuwa ndo wanachimba kwenye wanachimba chini kule kwenye pesa mzee. Alikazilalia hivi. Kwa hiyo Harmonize mnyamo hizi kupitiliza zaidi ya Man Heist. Oh yeah. Nalipenda sana mse wauni afunze kretetete you know what po nyingi kuzigawa nimesha afosikia wauni sadaka lawe amina amunye kupata apate mwenye kukosa akose kukugani weupe sadaka lawe amina mwenye kupata apate mwenye kukosa akose kukugani leo nataka sasa sio nataka niangalia hao wa Nigeria wanachezaje hapo kwenye kukutoa out. Hebu tuangalie. Kutoa out. Nina hamu ya kutoa. Kutoka na wewe ya ndani leo na kutoa. Yaani hao jamaa wamecheza kwa kupoza poza sana mzee. Yaani sikutegemea kwamba kwa vibe hili sio ndo anacheza kipopo. Yaani sijategemea kwa vibe ya nyimbo hiyo angecheza hivyo yani ile nje ya beat sio. Kutoa out. Hivi tena. Toka na wewe hey umo mix umo by the way jamaa na dance nimependa sana zile nini zao nguo zovaa kama African print flani zile trousers zao kama kitenge flani vikinyamo zikabisa mwamba acho mapesa acha masiala unto adili unayo makonde huyu anachoma pesa ba atai it's a mix kani Nigeria imeona kuku rafiki yangu kwamba kuku mzee kuku anatembelea magongo hebu cheki ule kuku kwanza ah kuku kuku suka fungwa nini mguuni? Kila. Leo nataka kukutoa. Let's go. Toa out. Hey. Nina hamu ya kutoa. Let's go. Tunga na wewe ya ndani leo na kutoa. Hey. Toa out. Nina hamu ya kutoa. Kutoka na wewe. Come on. Woo. Ah. Kwa jamaa kuna dadeki wanacheza sasa hivi. Wanacheza sasa hivi. Cheki, cheki. Wewe, wewe. Nilijua tu wanaendelea kwa hizi. Lazima wazipige zote kwenye mapiano. Wow. Hapo mwanangu iko hapo mwanangu hii waletu anaumuka tu waletu ajeshi konde boy tembo for everybody hamonenga situangalia di mwisho anamaliziaje mwanetu
Sawa ndugu yetu, hakuna namna, ndo sandaka hawe tena yo hapo. Videos out mzee, it's all about Harmonize Jeshi for everybody mzee. Make sure una subscribe hapo chini, make sure unaenda kusupport nyimbo yake mzee. Video itabidi iende, link katika description hapo, bonyeza kaangalia dude hapo, utakometisha sana. Picha inaanza kwa za street lane inaitwa Ibukuni Oloa, kutetek Ibukuni Oloa street. Napotea, usifate, GPS haisomi. Kwa hiyo ni Jeshi, all the way from Konde Music Worldwide. Subscribe hapo chini kwenye Red Button, turn on notification kwenye nama kengele, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. Ni follow Insta, au sio TikTok, Snapchat, the Vans Kaka. Ni DM na mbio viva ni boy, Vans Kaka, so the boss pop in there. Afume na kumbia, ni disappointed by man, you know what, I'm down. Vans Kaka.